Pole sana dada. Asante. Lakini kuwa makini. Maana mitaa hii sio mizuri. Yani kwa hiyo nikuta ndio kaka. Najikuta siwezi kabisa kukaa pale nyumbani kwangu. Pole sana kaka. Ila unajua nini? Niza mawazo. Inabidi ulisahau hili. Ili pite. Mboni za macho yangu kila nitazamapo kile kitanda huwa nasikia uchungu sana katika moyo wangu. Najisikia vibaya sana. Na najiona kabisa siwezi tena kukaa pale. Una muda una haki ya kuamua. Na kuamua pia ni haki yako. Lakini kuna wakati naona kama ulitumia maumivu ya kikatili sana. Hebu tuachane nayo. Nilicho plan kwa sasa hivi nataka niame pale. Na nikapange nyumba ya kawaida tu. Na niishi maisha ya kawaida. Aka, negative zipo.
negative tumeambiwa sisi media. Changamoto mitiani ni same katika maisha. Haturuhusiwi kuzirufu changamoto zikatutoa kwenye njia. Bado tuna safari ndefu za kwenda. Tuna mambo mengi muhimu ya kufanya. Hata kama unaumia. Ifikirie hili brother. Ninapoelekea nitauza kila kitu kaka. Gari nitauza, nyumba pia nitauza. Na niishi maisha ya kawaida kabisa. Sababu siwezi kuishi pale. Nikiangalia na wanawake hawa. Siwezi. Unataka kuuza kila kitu, uondoke, uende wapi? Unataka kuondoka nyumba yako kumwachia nani? Nisi mireza kwa ni mtu ambaye nakuelewa sana. Na leo una wakati gani? Najua nini unapitia. Siwezi kusupport unachokifanya, na siwezi kupinga pia. Sina kitu pekee, sina kitu kingine cha kusema zaidi ya kukwambia. Sawa. Ila make sure usitoke kwenye njia. Nashukuru sana. Nachukiona sasa hivi nikapumzishe tu akili yangu sababu najiona kabisa siku sawa. Naomba nikuache nikapumzike. Kiko pamoja bro. Okay, next time. Take care bro. Mambo. Fuck off.